samaki mwenyewe zeruzeru. Sasa samaki zeruzeru, samaki mwenyewe ni bei hari sana kumpata huyo. Hata jina lake lenyewe nadhani mliliona, kaviali sijui nini, mayai hayo. Kwa hiyo kae naomba nirekebishe jambo kidogo. Msimtaje Manara kwa sababu kuna jamii ya albinism wako wengi sana. Itakuwa ni kama vile tuna Okay, kwa sababu huyo waga anatutukana sana. Anyway, tutamsame. Saizi ya siku hizi ameacha kuongea. Okay. Unaweza okay. Jamani, jana nadhani mliona mada ilikuwa ni kuhusu Zungu. Zungu sio mzalendo. Wa Tanzania mliopo hapa mko 2400. Spika wa bunge ni tapeli, kadanganya umma. Amekaa pale kwenye ile nafasi kwa uongo wa kujikita kwamba ni mzalendo, lakini sio mzalendo. Madudu yake na bana abiri anayo. Sasa yale ya jana nadhani mmeona ile mada za jana. Sasa leo kuna habari nzuri, nadhani mmesikia. Rais anapelekwa kwenda kuhukumiwa upande wa ICC. Habari nzuri tulioipata bwana Abiri ataielezea, lakini naweza nikaigusia kidogo kwa sababu alikuwa ameniambia niwape taarifa. Kwa hiyo nitawapa taarifa. Kwanza, habari iliyo njema kabisa, tumepata lawyer wa kimataifa wa kesi yetu sisi majenzi. Tumepata lawyer wa kesi yetu sisi majenzi. Tumepata lawyer wa kesi yetu sisi majenzi chini ya usimamizi wa rais wetu bwana Abil Kabil, na lawyer wetu jina lake ataitwa Juan Carlos Gutierrez. Huyo ndo atakuwa lawyer wa majenzi atakayetuwakilisha kwenye kesi yetu ya ICC. Anaitwa Juan Carlos Gutierrez. Ameshaweka sahihi zake, kila kitu, sahihi zake zipo. Hata mkitaka baadaye mtazipata, lakini labda tutajaribu kuwaonyesha sura ya lawyer wetu. Huyo ndio lawyer wetu. Huyo ndio lawyer wetu wa kesi yetu. Kwa hiyo tusiwe na some boy linaitwa Juan Carlos Gutierrez. Jamani, hata makofi huko chini. Huyo ndio lawyer ambaye kijana wetu alikuwa ameenda kumtafuta na amempata, na amesema lawyer kwamba atahakikisha mama amekwenda ndani, kwa sababu lawyer alibidi alie. Lawyer alilia alipopewa zile picha, alilia. Lawyer sio Mtanzania, lakini amelia. Kwa hiyo mjue kabisa mambo ni sawa. Huyo ndio advocate wa kesi yetu sisi majenzi. Tumeamua na tutafanya na tutashinda. Na huyu lawyer amepewa kila kitu alichokuwa anatuhadisia Abil, na ndio aliyepewa ile. Yeye atatuwakilisha vizuri na amekubali. Kwa hiyo sisi tutapambana. Huyu ni lawyer ni kama Tyson. Huyu lawyer ni kama Tyson, hajawahi kushindwa pambano. Walete kati. Walete. Karibu bwana Abidi, sasa naweza nikakuachia kidogo upige nondo. Mimi nazima mic. Speaker wa bunge, speaker kwako kuko 151 wanaendelea kuongezeka, na TikTok niko na watu 400. So huko vizuri. Jamani, ngoja niwasalimie na huko. Jamani, nawasalimieni huko kwa Nurvas. Mnapa salamu zangu na salamu. Nadhani wote salamu zangu. Okay, karibu bwana Abil. Ndugu zangu, kama kawaida yetu sisi ambayo tunapenda kutambulika kama watumishi wa Mungu, ni watu ambao tunamtumikia Mungu kwa kila hatua za maisha zetu, na tunaendelea tena kumuomba Mwenyezi Mungu peke zake mtukufu aendelee kutujalia tukuwe na hekima, tukuwe na heshima, tukuwe na busara kwa juu ya zile mambo tunafanya, vile mambo tunazoongea na watu. Niko na flight leg. Kisa hili kama mtu ile alikuwa kasafiri, unapata machofu kubwa sana kwa sababu ya safari yako. Bado niko nayo, lakini
naendelea kumshukuru Mungu kwamba tupo salama, tupo wazima, na Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake anaendelea kutubariki na kutufunua macho kwa njia ambazo za kimungu zaidi. Jambo la pili, ninapenda kuwashukuru na kumshukuru kila mtu peke yake ambaye amepata nafasi ya kuja hapa kuchangia. Sisi sote tupo sawa, hakuna mtu bora zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo mimi ni mtu wa backbencher, na napenda sana kuwa chini na kuwa nyuma sana na kutanguliza watu wengine mbele, kwa sababu naamini watu wengi wana busara ya kutosha na wana maarifa ya kutosha ambayo inanisaidia kusoma kwao. Na kushukuru sana kaka Twaha kwa kukubali kutumia muda zako kukuwepo na sisi, kutusaidia busara na hekima, na pamoja na kaka Sama, kaka Nurvaz na ndugu zetu za kike yote ile Mnapanda, na watu ambayo bado hawakupata fursa bado ya kupanda live na kutoa maoni zao. Japo kuwa bado hatujawasikia na majina zenu hatukui tunawajua, lakini tunawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu ninamuomba sana akuwe anawapatia ulinzi, na akuwe anawabariki, na akuwe anawapa busara, na muhimu zaidi Mungu atujalie tukue na moyo wa kusimama katika haki na ukweli, bila ya kujali mazingira yoyote, bila ya kujali hatari yoyote, kwa sababu ile vyovyote vile inakuwa mwisho zake mimi na wewe tutakufa na tutaiacha dunia hii. Tutaacha zile magari ambazo tuko nazo, tutaacha zile umaarufu na elimu na influence tuko nayo, tutaacha kwa dunia, na mili yetu italiwa na wadudu, na hatutakuwa na thamani tena. Kwa hiyo ewe ndugu yangu, napenda kuhusia kwamba tumia muda wako huu kwa kusimamia katika haki na ukweli na kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu maisha yangu mimi na wewe ni maisha yenye mipaka, na muda yeyote ile tutarudi kwa aliyetuumba kwa njia ambayo peke zake ameridhia. Jambo ya pili nilikuwa napenda kusema kwamba tumshukuru Mungu, na badala ya kumshukuru Mungu tuwe wa kweli katika mioyo zetu, na tukubali kufanya maombi pamoja na kumuweka Mungu kwa kila jambo ambayo tunafanya. Kwa sababu ndugu zangu, mnaweza mkawa mko na mshituko ile, kwa nini nasisitiza sana juu ya kumweka Mungu mbele. Naamini kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambazo Mwenyezi Mungu amekuwa amenibariki kuona mambo ya kweli kabisa yanayoendelea kwa serikali ya Tanzania, na zile mambo machafu kabisa. Sasa hizi mambo vile naona kwa kweli yanahitaji maombi sana, na yanahitaji kumweka Mungu sana, kwa sababu maisha ya Tanzania, serikali ya Tanzania, vijana ya Tanzania, maisha yetu yanakuja kubadilika totally, ile upside down. Kama na nyepesi, the game ama the business is not as usually. Maisha ya Tanzania tunaenda kuibadilisha big time. Sasa vile mambo hizi tunafanya ni mambo ambazo zinahitaji busara ya Mungu. Si mambo tu inahitaji uhodari yetu ama nguvu yetu ama connection yetu. Inahitaji Mungu. Kwa hiyo najaribu kukusukumeni kila mmoja kwa moyo wake kabisa amuelekee Mungu wake, na kumuomba Mungu peke zake akuwe anatujalia busara, anatujalia na hekima, na atujalie tusimame katika ukweli mpaka mwisho za maisha yetu, bila kujali nini itatokezea. Na jambo ya mwisho ambayo ninapenda kusisitiza ni kwamba, kama vile nimeambia ndugu zangu kwamba sisi sote hapa ni sawa. Sio kwa sababu tu mmoja kapata nafasi ya kupanda na peke zako wewe uko chini ukadhani mimi ni bora zaidi yako kwa hii live. Hapana. Mimi sina ubora yeyote, kwa sababu
kabla yangu mimi walikuwa kuna watu bora zaidi na wazuri zaidi, na hakuna rekodi ambayo tunaweza kuwafikia. Wamefanya mambo makubwa sana, wamejitoa maisha yao, wametoa nguvu zao, wametoa mali zao, wametoa elimu yao kwa ajili ya nchi yetu. Leo wakati niko airport, nilifanikiwa kuingia kwa account yangu ya Instagram ambayo mnaijua nyote. Nina account yangu binafsi ni Sharif_Lewinsky. Nika browse account za watu tofauti, lakini nikaona picha moja ambayo nadhani kaka Twaha ameipin kwa account yake, kwamba mgongo yake imepigwa vibaya sana na mamlaka ya Tanzania kwa sababu tu ya maamuzi yake kusimamia haki na ukweli. Kwa maana hiyo, baada ya kuona ile picha, ilinifanya nijione kwamba mimi sina thamani kabisa juu ya kila mambo ambayo kaka zetu na dada zetu na ndugu zetu kabla yetu wameyafanya. Kwa hiyo hapa mimi sio bora, na sihitaji kabisa nipewe kitu ya utukufu, kwa sababu utukufu sio dhamana yangu na sio kitu ambayo ninaimudu. Utukufu ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke zake, sio sifa ya kibinadamu. Kwa hiyo asanteni sana. Sasa ninaomba kutoa ripoti mpya, zitakuwa kama 4 hivi, na kwa sababu tu mimi huwa sipendi kurejea ripoti mpya, kwa sababu hii ni technique namba 1 ya kuwa paralyze watesi yetu, kwa sababu kabla ili hawajakuwa wanamaliza analyze ile taarifa ya jana, leo tunakuja na mpya. Tunawaweka busy sana. Bahati mbaya account yangu sasa imekuwa nishaletewa kama notification kwamba nimekuwa reported. Ninaweza nikadondoshwa muda yeyote kutoka sasa. Ninaomba kuzungumza, na ikiwa nitadondosha, tumuombe Mungu isikue kwa muda mrefu kwa sababu ya maripoti ambazo niko nazo. Tafadhali watu mliokuwa kwa chini, ilindeni account yangu, fanyeni vile mnaweza ikue inaonekana iko active. Jambo nyingine, tangu juzi na jana na leo sijaweza kujibu DMs za watu. Sasa na kwa unyenyekevu mkubwa naomba kuambia nilikuwa safarini, sijakuwa na muda ya kutosha ya kufanya hivyo. Ninaomba msamaha sana, lakini nitajibu pale Mungu akinibariki kupata muda ya kutosha ya kuweza kujibu, na mimi ni mtu ambaye najibu DM ya kila mtu. Kwa hiyo ile mtu peke zake anaona hajajibiwa, naomba moyo wake au safishe sana, asihisi kama kuna kitu ya jeuri ama kiburi. Hapana, niko safarini, na kwa rehema za Mungu tuko pamoja. Sasa naomba kuwapa taarifa za leo kama hivi ninavyofuata. Ndugu zangu, ninaomba leo mkuwe mnanisikiliza kwa makini sana. Na kwa sababu siku ya leo itabidi kuna baadhi ya ushahidi niweke wazi kwa majina, niweke wazi kwa namba ya simu, niweke wazi kwa sauti, si kwa sababu ya kuwaharibu hawa majamaa ambazo unawatolea ushahidi, lakini kwa sababu nadhani sasa tuwathibitishie kwamba mifumo ya BOT pamoja na mifumo za mawasiliano ya viongozi ya juu ya Tanzania, tuko na nyinyi, tunawasikia. Sasa kwa sababu iko watu wanaona kama tunafanya drama ama ni kitu sio ya kweli, leo itabidi kuna mambo vile inawezekana tuyaweke wazi. Huenda kupitia hizi mambo tunaweka wazi, Mwenyezi Mungu peke yake anaweza akaichukua hii kama sababu ya kuilainisha mioyo yao, na warudi kwa Mungu na wakubali kusimamia haki na ukweli. Wakati nimepokelewa hiyo sehemu nimefika, nilikuwa na mtu mmoja ana busara sana na ako na elimu sana. Aliniuliza swala moja, akanambia, ndugu yangu, Rais ya Tanzania yuko kwa hatari kubwa sana ya kufungwa juu ya mashtaka ambazo mmemfanyia na mambo ambazo zinaendelea. Na lakini pia hii jambo
itakuwa imeitia doa historia ya nchi yenu ya Tanzania. Kwa sababu kwa Afrika Mashariki, Tanzania tuko na historia nzuri sana juu ya watu ya Tanzania. Wanawake zake ni warembo, wanaume zake ni watanashati na wana nidhamu. Wa Tanzania ni watu wenye nidhamu sana. Wa Tanzania hatuko na skendo chafu kwa manchi za kigeni. Kwa mfano, unapokuweko hapa USA, unapokuwa England, unapokuwa UAE, utasikia raia za Nigeria zinafanya scams, raia za Nigeria zinafanya mawizi, raia hii imeua. Lakini Mtanzania alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika sana kwa macho za watu za kimataifa. Tunathaminika sana kwa sababu ya historia yetu, kwa sababu ya utu yetu. Lakini bahati mbaya, Chama cha Mapinduzi pamoja na Samia Suluhu Hassan na utawala yake wameamua kwa makusudi kabisa kuiharibu historia yetu, tukue bado kwenye historia ya kiongozi ya Tanzania ambaye kafungwa na kahukumiwa kifo kwa sababu ya kuua watu zaidi ya 10,000, kwa sababu ya kuteka raia zake bila ya kuwa na hatia. Ndugu zangu, ninajua kwamba nyote mnakuwa peke zenu mnaitamka hii kauli na mnaitamka kwa hasira sana. Lakini naomba peke yangu kuchukua hii nafasi kuwaonesha ni jinsi gani hii jambo licha ya kuwa tunaitamka, lakini ni jambo ambayo imechafua reputation ya Mtanzania. Pale nchi yoyote tunaingia, jambo ya kwanza sasa tunakuwa tunaulizwa juu ya mauaji. Kwa nini ya Tanzania mko na maroho mbaya hizo? Kwa nini mumeruhusu hizo mambo kufanyika? Tunauliza maswali ambayo kwa kweli tunashindwa kuyajibu. Kwa hiyo naomba kuitangazia bunge hili tukufu kwamba jina letu la Tanzania rasmi limechafuka. Jina ya Tanzania tayari imeingia doa ambayo ngumu sana kuifuta. Na sidhani kama kwa generation yetu hizi mambo ambazo zimefanyika na dunia ikaona tutaweza kuondoa ama kuifuta, labda tu kwa njia moja ambayo tarehe 9 Disemba kwa wingi zetu sana tutoke tuhakikishe kwamba tunabadilisha historia hii, kwamba tulio wengi hatujakubali na hatujafurahishwa na mambo machafu iliyofanywa na wachache juu ya serikali pamoja na chama yake ya CCM. Ninaomba sana tukue pamoja kuirekebisha hii taarifa. Sasa huyu profesa leo aliniuliza swala moja. Akanambia kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ako na washauri wasomi sana, na yuko na mawaziri wasomi sana, na yuko na bunge, yuko na wanasheria, yuko na watu muhimu na watu ambayo wako na uzoefu mkubwa juu ya kuendesha dunia. Ilikuwaje akaamua kuchukua maamuzi za kinyama na maamuzi mbaya kabisa ambayo duniani kote pale unaenda sasa headline imekuwa Tanzania? Kwa nini ameshindwa kupata ushauri za watu? Kwa nini ameshindwa kufuata shauri hata ya dini yake na kuamua kufanya mambo hizi? Ndugu zangu, kwa sababu tu nimeona hii ilikuwa ni swala zuri sana kulijibu, nimeona pia nililete kwenu. Kabla sijaongea point nyingine, nilijibu kwa njia kama inayofuata. Ikiwa kwa akili yako Mtanzania yeyote ile unajiuliza kwa nini Samia amekubali kufanya mambo za kinyama kiasi hii wakati yeye peke zake yuko na watoto? Je, mtoto zake angekubali fanywe hivi? Kwa nini kafika kufanya unyama hii? Naomba sana ndugu yangu nikupe jawabu kama ifuatavyo kupitia vitabu vya dini, vitabu vya dini vitakatifu. Ndugu yangu, kwa mujibu ya Biblia takatifu inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake kuna wakati anapomuona binadamu ambaye amefanya maasi na mambo mabaya sana kwa siri ama kwa dhahiri, Mwenyezi Mungu anampelekea ujumbe ya aina tofauti kuweza kumuonya kwamba awache.
Lakini pale tu Mwenyezi Mungu peke zake anapomuona mja yake ameamua kuwa hataki tena kusikiliza Mungu na kuendeleza mambo machafu, Mungu kuna jambo moja anafanya. Anakuwa anauharibu moyo wa yule mtu. Anamfanya anakuwa mchafu zaidi kwa sababu tu asipate kurudi kwa Mungu ili aweze kumwadhibu. Ndugu yangu, naomba kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mujibu ya vitabu vya dini tayari peke zake amejiridhisha kwamba Samia Suluhu Hassan, IGP, Inspector ya polisi ya Tanzania Camillus Wengoso Wembura, pamoja na CDF Jacob John Mukunda, pamoja na DGIS, pamoja na watu nyingine ya CCM. Hawa ni watu ambao wamefanya mambo mabaya zaidi ya haya huko nyuma, na sasa tu Mungu ameiziba mioyo yao, ameziba macho zao zisiweze tena kurudi kwa Mungu, ili Mungu aweze kuyaadhibu hapa duniani na akayachome. Naomba kuthibitisha kauli hii kwa ndugu zangu ambayo ni Wakristo. Naomba sana ukasome the book of Exodus chapter 9 sura ya 9 verse ya 12. Pale Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kwamba but the Lord, verse inasema but the Lord hardened the heart of Pharaoh. Kwa sababu Farao alikuwa ni mtu ambaye maasi zake zile kafanya zilipita line, zilivuka ile mstari ya Mungu peke yake kapanga kwamba binadamu hizi ni kosa fanye. Yule Farao alipita, basi Mungu peke zake kwa kukasirika kwake akaamua kufanya moyo wa Farao ukue mgumu sana, asiweze tena kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tu aweze kufika siku akamutese na amchome, na Mungu alifanya hivyo. Lakini ndugu yangu, ikiwa kwa sababu haujatosheka na vazi hiyo, na kuomba unapopata muda kasome Biblia takatifu tena katika New Testament, Agano Jipya, Book of Romans chapter 11 vazi ya 7 mpaka ya 8. Kasome Book of Romans ukiwa uko na Holy Spirit ndani yako. Kasome chapter 11 vazi ya 7 na vazi ya 8. Utaona ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anasema kwamba kuna watu kwa hii dunia, kwa sababu tu ya madhambi na mambo mabaya zile wamefanya, Mungu anakuwa amekasirika nao na hawataki tena, na anawafunga mioyo yao na mimacho zao na maakili zao waendelee kufanya maasi tu, ili kusudi aweze kuwachoma na kuwatia kwa mashida makubwa, kama shida ambayo Samia Suluhu Hassan sasa yupo nayo. Kama haujapata nafasi ya kusoma Book of Romans, tafadhali nenda kasome tena Isaiah. Kasome the book of Isaiah chapter 6 verse ya 9 mpaka 10. Na pia kasome the Gospel of John, 1 John. Kasome Gospel of John. Kasome Gospel of John chapter 12 verse 40. Utaona ni jinsi gani Mungu, kuna baadhi ya watu anakuwa anawachafua macho zao, anawachafua mioyo yao, hata wafanye jambo baya gani hawapati hisia tena kama ile jambo ni baya, kama ile jambo ni baya. Sasa ndugu yangu, kwa sababu pia ningependa kuwathibitishia ndugu zangu ambayo wanaamini juu ya Islam pamoja na Qur'ani tukufu, kwamba hata katika Qur'ani tukufu hizi mambo zimetajwa. Ndugu yangu ambaye unaamini Qur'ani na unaamini kwamba Muhammad alikuwa ni mtume ya mwisho, tafadhali sana unapopata nafasi leo kasome Suratul Baqara. Kasome Suratul Baqara, pale Mwenyezi Mungu anavyoeleza kwamba kuna watu kwa sababu tu ya maasi makubwa ile peke zake wamefanya kwa dunia, Mungu anaamua kuyaziba macho yao, anaamua kuziba masikio zao, na anaamua kuziba mioyo zao, ili wasiweze tena kuona kama wanakosea, wasiweze tena kusikia hata tuwaambie nini, na mioyo zao hazitaweza tena kurudi. Hii verse utaikuta kwa Suratul Baqara, Suratul Baqara aya ya 7 kuja chini. Naomba mniruhusu nisome kama ifuatavyo.
baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu amesema kwamba khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Maana yake Mwenyezi Mungu tayari kuna watu kwa sababu tu ya zile mambo mbaya wamefanya, na Mungu kwa kiwango ile aliyokasirika nayo anaamua kuyafunga mioyo zao. Maana yake moyo yake haihisi tena maumivu, kama Bwana Haji Omar Heri, kama Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wenzake. Ukiendelea tena kuja kwa vazi inafuata hapo, vazi 8 inaendelea tena, utakuta wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Inaendelea mwisho yake sasa raha zaidi, kuna vazi ya 18 kwa suratul Baqara inasema hivi. Sikiliza kwa makini. Inasema hivi. Inasema summun bukmun umyun fahum la yurja'un. Maana yake watu hao wanakuwa wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana akili lakini hawafahamu, na hivyo wamefanywa na Mungu wawe hivyo, na katu never hawatokuja kurudi kwenye njia iliyokuwa imenyooka. Tukizangu kwa dini, nitapenda leo nifikie hapa kuwathibitishia kwamba kwa mujibu ya Biblia takatifu, kitabu cha Mwenyezi Mungu kupitia Biblia na kupitia Qur'ani takatifu amethibitisha kwamba peke zake kwamba kuna watu kwa sababu ya ubaya waliokuwa wameifanya kwa hii dunia, tayari watu hao wapo katika position inayoitwa no return. Hawawezi tena kurudi kwa Mungu zake peke yake. Na ndio maana mimi ninaamini kwamba hawa watu hawatakiwi tena tuwape maneno mazuri, isipokuwa kilichobakia ni kuwa paralyze pamoja na kuwasukuma kwa mashtaka, wakashtakiwe na kila mtu alipwe kile kafanya, kwa sababu tu ya hukumu aliyeua ni kuliwa. Hili ni jambo peke zao wanalostahili. Hakuna mtu yeyote sasa unaweza kumfunua macho Samia Suluhu Hassan. Hakuna mtu yeyote sasa unaweza kufunua macho ya Emmanuel Nchimbi, kwa sababu Emmanuel tayari macho zake, akili yake, moyo yake Mungu tayari ashaifunga kwa sababu ya zile dhambi kubwa ambazo amezichafua. Kwa zile dhambi kubwa ambazo amefanya. Naomba kuja kwa taarifa nyingine. Nimewapa taarifa hiyo makusudi tu musitese nafsi zenu kusema nao hawa majamaa. Musitese nafsi zenu kudhani kwamba hawa wanataka mazungumzo ya amani kweli. Musitese nafsi zenu kujua kwamba hawa ni watu labda tu iko siku watarudi. Hawa ni watu ambayo mioyo yao na macho zao na akili zao Mungu amezifunga kwa sababu tu ya zile jambo ubaya mkubwa sana ambayo kwa hii dunia peke zao tayari wamefanya. Hiyo ndio jawabu ambayo ningependa kuwapa, na nakuombeni sana kama ikiwa Mungu atawabariki mufungue vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Ndani hizi vitabu kuna hekima kubwa sana na kuna busara kubwa sana na kuna mambo mingi sana ambayo tunatakiwa tukue tunayafahamu kwa ajili ya kuweza kuyafanya maisha zetu zikuwe bora na maisha ya heshima zaidi. Ndugu zangu, nipo na taarifa kubwa sana, na najua hii taarifa itawashitua sana leo, hasa IGP Wambura pamoja na Tanzania Intelligence Security Services, maana yangu ni usalama ya taifa, pamoja na kamati kubwa ya CCM Tanzania. Ndugu zangu, nipo na taarifa yenye ushahidi ambayo tayari nimemtumia IGP kwa email yake, na tayari nimetuma kwa email za kamati ya CCM Tanzania, na tayari peke yangu nimeituma taarifa hii kwa mkuu ya majeshi. Na kama bado itakuwa ni jambo haitoshi, taarifa hii kama hivi sasa tunaongea
nimeshapeleka ushahidi huu kwa ofisi za UN Tanzania, na kwa sababu tu nimeiona leo Bwana Waziri Mkuu anasema kwamba tuiamini vyombo vya dola, naomba sana mumpelekee ujumbe yangu Waziri Mkuu ya Tanzania kwamba aisome email ambayo imeingia kwa email yake masaa 2 imepita kutoka sasa, yenye ushahidi ambayo ndugu zangu naomba kuwapa kama inavyofuata. Leo kutoka jana na leo kuna vikao vimefanyika chini ya kitu inaitwa task force. Task force ni muunganiko ya vyombo vya ulinzi vya usalama. Task force hii kuna watu ambayo wametoka TIS pamoja na Police Tanzania pamoja naamini kwamba kutoka jeshi, na kuna maofisa 6 kutoka Chama cha Mapinduzi Tanzania. Wameweka task force hii na tayari wamepewa pesa ya kufanya hii jambo, na hii kazi yao imepewa baraka na Rais ya Tanzania kwamba wameandaa vijana na wameyapatia mafunzo kama ya siku 3, mafunzo ambayo waje kutoa ushuhuda kwamba waliandamana kwa sababu walilipwa pesa. Waliandamana kwa sababu walilipwa pesa, na kwa sababu tu wameahidiwa mapesa mengine wapewe, na watawataja baadhi ya watu ambayo wanawatuhumu kuwapa hizo pesa. Ndugu zangu, vijana ambao mlioahidiwa, naomba kukupeni taarifa ndogo sana, kwa sababu na nyinyi mavijana bado mko na maisha zenu mnataka kufanya baadaye. Wasira maisha zake zimesha kuisha, na familia yake wako na chakula ya kutosha ya kula hata kwa miaka 300 mbele. Wewe kijana ambaye leo umeahidiwa kila mtu kupewa milioni 3 kwa kutoa ushuhuda huu kwamba ati yale maandamano mulilipwa pesa na mukatumwa na watu, mukakutana na mawatu kutoka Kenya, tafadhali wacheni hii jambo mara moja kwa faida yenu, kwa sababu nipo na ushahidi. Ilikuwa na watu 2000 Instagram, sasa bahati mbaya sana. Sio. Okay. Vinaenda kama kawaida. Okay, walete kati. Karibu Abiri. Pale ulipoishia, wamewaandaa vijana. Asante sana. Kuna vijana imeandaliwa kwa siri sana, na makopa asianguke na mpige wameitwa kwamba wanafundishwa kuja kutoa ushuhuda hadharani kusema kwamba wao ni miongoni mwa waandamanaji iliyokuwa imeandamana tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Waje kusema kwamba ile maandamano peke zao wamefanya ilikuwa maandamano ambayo wamelipwa na wametumwa kufanya hizo mambo, na haijakuwa wamefanya hivyo kwa raha zao. Ati waje kusema kwamba wanajutia kuona kwamba ile maandamano ya pesa walolipwa wameharibu nchi zao, na wanajuta na wataje baadhi ya majina za wanasiasa ambayo pengine zao ni wanasiasa wakuu ya Chadema, kwamba waliwalipa pamoja na wanaharakati ambazo ziko nje ya nchi. Wanafanya hivi kwa sababu tu wanajaribu kwa kufanya kitu inaitwa kuharibu ushuhuda ya makesi ambazo tunafungua ICC. Kwamba ni kweli kulikuwa na watu kutoka nje ya nchi wamekuja, na kuna watu Tanzania imelipwa pesa kufanya hizo maandamano, na ati sasa hivi wako na timu yao anajaribu kutengeneza message kwamba hii ndo chat yetu, watakuja na chat waoneshe kwamba hii ndo ilikuwa tunaongea, wakatwita hapa, wakatuambia kachome hapa, wakatulipa pesa hii. Sasa mimi natoa onyo kali sana ambayo sijawahi kutoa. Kama hivi inafuata. Nyinyi vijana, ndugu zangu, ni na IMEI namba yenu. IMEI hii inaonesha wewe unatumia simu gani, inaonesha jina yako, inanionyesha namba yako ya simu, na ni tayari nimeprint, nimeshatoa CDR ambayo inaonesha miezi 3 iliyopita. Wewe peke zako unasema
tarehe 29 umelipwa, si ndio? Mimi niko na CDR yenu ya miezi 3 iliyopita mpaka leo asubuhi kwa time ya hapa, kwamba kila address uliokuwa umekaa, kila ile sehemu umekwenda, niko nayo. Nipo nayo. Kuna IMEI number nitazitaja, na wewe ambaye unatumia simu ya Lenovo, kuna mwingine anatumia simu ya Tecno, kuna mtu anatumia iPhone 12. Ndugu zangu, kaeni mbali sana na hii deal ambayo mnapewa. Tutawafunga kwa sababu tuko na taarifa ambayo haiwezi kupingika popote pale kwamba ni taarifa ya ukweli. Hajo Mariheri, masimu anazoongea na watu ni mtu peke zake, anasikilizwa kila ile jambo anasema. Watu ambayo muna kuwapigia masimu, mumeitwa mumeitwa sehemu ambayo ni jengo ya usalama ya taifa, ni barabara iko kwa karibu na bahari ambayo iko bridge, unaelekea ubalozi ya Ufaransa. Kwenye hiyo jengo ambayo mumeitwa mukakaa kufahamishwa hizi mambo, tunawaona, tuko na CDR. CDR maana yake, ndugu yangu, naomba ni kufahamishe kama hivi inafuata, kwa sababu tu usije ukajaribu kutumika tena kwa hizi mambo kwa usalama yako peke zako. CDR maana yake ni Call Detail Records. Maana yake tuko na rekodi zote za mawasiliano ambayo uko nayo mumefanya na watu ambayo wanakuiteni, na pesa ambazo wanawalipa. Tupo na caller number ambayo kitaalamu tunaita A party. Tuko na mtu ambaye amewapigia, tunaita B party. Tuko na IP address ya sehemu ambayo mumeonana karibu na ubalozi ya France, Dar es Salaam, Tanzania leo. Tupo na call duration zenu. Tupo na device aina ya masimu ambayo munatumia. Tupo na aina ya minara ambazo munatumia, na IMEI number za masimu zenu peke zenu unatumia, ambayo IMEI number hii imetusaidia kuchukua namba yako na kutoa usajili ambayo SIM card yako umeisajili kwa NIDA. Maana yake tuko na namba ya NIDA yako, tupo na jina yako. Na kuomba sana kwa raha zako, achana na hizi mabiashara. Hii ni biashara mbaya ambayo haijawahi kutokea kwa maisha ya Watanzania. Kwa sababu ndugu yangu, kivita si jambo ambayo mtu mwenye serikali anaiweza. Sikwambii wewe peke zako ambayo unakuja uje utengenezwe na makovu, uje ukaprintiwe ripoti ya hospitali kama ulipewa madawa na ulipokelewa tarehe 29, mjue kwamba tunawasikia. Ndugu yangu, sisi tumeumizwa sana na idadi ya watu 10,000 kuliwa bila hatia, na wamama wajawazito kuliwa, na ndugu zetu kubakwa. Hatutokubali na hatutogopa kukutoa muhanga ninyi watu 12 ambayo mumepangwa kutoa hii ushuhuda. Tutawafunga. Na kwa sababu mnaaminisha kwamba kufanya hii jambo inaweza ikaharibu ushuhuda kidogo ya ICC, na muite mawaandishi za mahabari na waite watu wa CNN waje wasikie hii habari kwamba ni kweli mlikuwa mumepewa mapesa, tafadhali sana msifanye hiyo jambo. Jambo linalonizuia sasa kuweka haya majina ya hawa vijana pamoja na namba zao za simu ni Roho Takatifu tu ambayo iko kwa roho yangu. Kwa sababu kwa hasira ambazo vijana ya Tanzania iko nayo, nikiweka NIDA zenu na mapicha zenu, sitaki kuamini kama mtafika masaa 24 bila ya vijana ya Tanzania kuwafikia nyinyi na familia zenu, juu ya machungu ambayo tupo nayo. Kwa sababu ya hofu ya Mungu nilokuwa nayo, kwa hofu ya Mungu nilokuwa nayo, na kuombeni kwamba acheni hizi mambo haraka vile mnaweza, kwa sababu macho zetu zinawaangalia kila hatua ambayo unainua. Kila hatua ambayo unainua, Hajo Mariheri, hata unaingia kwa choo, sisi tunakuona. Na hawa mavijana ambayo unataka kuwatumia CCM, hizi mapesa ambazo mnawapa hawa vijana watoe ushuhuda kwamba walilipwa, tafadhali sana waacheni hizi mavijana. Mtawaweka kwa shida ambayo wao na familia yao watateseka milele. Tutawafunga. Sasa ndugu, saizi
katika vijana ya mwanzo ambayo ni 12, na wamepanga kuna ofisa ambaye atakuwa anasimamia zoezi hii kwa vijana ya Mwanza na kwa vijana ya Arusha. Kuna wanawake 4 na vijana za kiume 8 ndani ya Dar es Salaam. Sasa tayari wamekuwa wanalipwa kwa ajili ya kuja kusema kwamba wao peke zao walikuwepo kwa maandamano na walikuwa wamelipwa pesa ili kuja kuandamana, na kwa sababu tu hela zao nyingine hawajamaliziwa, wameamua kukiri kwamba ile ilikuwa ni jambo mbaya, kwa sababu wameambiwa wachome mambo mamoto, waharibu serikali. Kwa hiyo wanataka kuja kutoa ushuhuda huo mbele ya waandishi za habari. Na tayari waandishi za habari za Tanzania zimekuwa arranged, zimekuwa zimepangwa tayari kuja kuripoti vilio za hizi vijana. Jambo hiyo inaweza ikatoka hewani karibuni ndani ya wiki inokuja. Lakini naamini kwamba baada ya taarifa hii kuwapea, huenda rehema za Mungu zikawafika hawa vijana na wakaacha mara moja hizi mambo. Ndugu yangu ambaye umetaka kupewa hii pesa, ninakuomba ufanye jambo moja. Na kuomba sana ujue kwamba kuna kufa. Na nakuomba sana ujue kwamba haya maafa ambayo ndugu zetu imewafika inaweza ikamfika mtu mwingine yeyote ile. Usije ukafanya kiburi na kufanya masahara juu ya roho 10,000 kulika, juu ya damu lita 50,000 kumwagika. Usije ukadhani kwamba peke zake Mwenyezi Mungu mtukufu atakuacha salama. Na kwa sababu tu hatuko na mamlaka ya kumwingilia Mungu ni vipi ya kufanya ama lini ya kuhukumu, sisi peke zetu hatutakuacha. Kabla story ya Mungu peke zake yeye anajua vipi na lini atakufanyia. Tuko na CDR yako, tuko na namba mpaka za wazazi zenu. Musikubali kuweka wazazi yenu kwa hatari. Tutaweka majina ya wazazi zenu na mapicha za mama yako na baba yako na picha yako wewe peke yako na jina yako na namba yako. Tutaweka kwa vijana ya Tanzania kuambia kwamba watafute busara ya kudili na wewe. Watafute busara ya kukufikia. Nadhani ni muhimu kuna mambo tunayaeleza kwa namna hii. Kwa sababu kuja kwenu kwa jamii kukiri, kutoa ushuhuda ya uongo si tu kinyume ya katiba yetu, lakini bado juu yake ni jambo ambayo utasababisha maumivu makali sana juu ya mioyo ya wazazi ambayo watoto zao zimeuliwa, juu ya mioyo ya watoto ambayo wazazi zao zimeuliwa, na juu ya mioyo yetu sisi ambayo ndugu zetu na marafiki zetu na majamaa zetu wameuliwa bila ya hatia yoyote. 3 ambayo napewa itakuweka kwenye shida ya maisha yako yote ambayo imebakia. Tuko na ushahidi, na rejea tena, ya CDR. Niko na rekodi yako ya miezi 3 iliyopita yote, wapi na wapi umekwenda. Kwa sababu wengi wenu hamujawahi hata siku moja hata kuenda kwa maandamano na wala kukuwa na sisi kwa pamoja. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya kwanza kwa siku ya leo, taarifa ambayo imeambatana na onyo kali sana. Lakini kwa sababu tu niko na imani kwamba hawa majamaa zote wanatusikia leo, ningeomba pia kila mmoja achukue nafasi hii kuwapa onyo hapa live. Na ninatangaza kwamba pale tu nikiona hama vijana wamekaa kutoa hiyo ushuhuda, ni papo hapo ninaweka taarifa zao wazi, kwa sababu wamepangwa kutoa maelezo hasa za maushahidi bila ya kuonesha masura zao. Na waahidi ndugu yangu, nitaweka picha yako na kitambulisho yako ya NIDA pamoja na jina ya mama yako na ya baba yako na namba yako ya simu, na tutakufikia ndani ya masaa 24 pale wapi wewe upo.
Na kama hiyo bado haitoshi, tutachukua rekodi zako kuzijulisha mamlaka nyingine zozote zile, kama za nchi jirani, ikiwa labda tu vile mnadanganywa kupelekwa manchi mengine kwa ajili ya kufichwa. Naomba kuwathibitishia kwamba tayari taarifa hii peke yangu nimeshaituma kwa IGP pamoja na jeshi pamoja na Emmanuel Nchimbi, ambaye yeye peke zake anataka tuamini mavyombo ya habari ya Tanzania. Amewaambia hivyo kwa sababu tayari imepangwa wiki ijayo waje majamaa waje kutoa shuhuda juu ya mavyombo zao ambazo za Tanzania. Hivyo basi, kabla sijaingia kwa taarifa nyingine, ningependa kunyamaza kidogo, tuongee japo watu 5 na kaka zetu kina Twaha, muwape onyo hawa watu, na muwaonye kwa imani ya Mungu, na muwaonye kibusara sana, kwa sababu hizi mambo ambazo wanataka kuchezeshwa si kwa faida zao, ni kwa faida ya Abduli na familia yake, wakati peke zao milioni 3 ambayo anagaiwa kwa kila mtu ni pesa ambayo haitaweza kuwapa hata uhakika ya kuishi bila ya njaa kwa mwezi mmoja. Kama na hiyo, kabla sijaingia kwa taarifa ya pili, kwa sababu ya kuprotect account yangu, nitanyamaza sasa, tuongee na watu wengine kwa taarifa hii tu ambayo nimeitaja. Halafu ndani ya dakika 5 ama 10 sasa nitaendelea tena na taarifa kubwa ya pili. Asante. Okay. Kwa sababu dakika 5. Twa unaweza kaanza hapo, alafu nitapandisha watu wengine ambao wanataka kuleta uongo, tupige dakika 2. Asante. Kwanza nimshukuru wa Bill kwa taarifa ya muhimu kama hii, lakini niwaambie hawa vijana kwamba hizo milioni 3 ambazo wamezipata zitawatokea puani, hazina gharama ya damu za vijana wenzetu zaidi ya 10,000. Milioni 3 haina thamani ya Mdude Nyagali, Humphrey Polepole wala Deusdedith Soka. Hasira tulionayo zidi ya utawala wa Samia na nchi yake, wasije wakajidanganya, kwa sababu tunajuana wa Tanzania. Ukijitokeza ukazungumza chochote, tutajua umetokea wapi, unakaa nyumba gani, unaishi na nani. Usije ukahatarisha maisha yako. Tumevurugwa wa Tanzania, tuna machungu, wasije wakaingia huo mkenge. Ninakwambia hatuwezi kuwaacha salama. Yaani msije mkajaribu, msije mkasubutu. Hiyo milioni 3 rudisheni. Cha msingi njoni tuungane tarehe 9 tuikomboe nchi yetu. Mkijaribu mtapotezwa. Tumevurugwa, hatuna huruma na mtu sasa. Asante. Okay, asante sana. Huyo ni Twa. Bunge la pili tayarisha watu 2 huko, na piga mmoja mimi huko. Angalau nimefurahi kwamba mnaendelea. Yeah. Na mnaendelea vizuri, na Habi natoa madini. Yeah. Na nina muda mrefu sijaongea. Nimepitia mambo mengi katikati hapo. Yeah, tunafahamu. Okay. Lakini niwahakikishie tu kwamba tuko pamoja. Nashukuru sana. Tatu niwaonyeshe kwamba pamoja na kwamba siongei, lakini tunafanya kazi chini kwa chini. Sawa, tunaona. Na hila kanisa letu litoleo maamuzi sio muda mrefu, lakini wasiwaze kwamba sisi ni kichaka cha kujifichia. Sawa. Sio kichaka cha kujifichia. Moto ule ambao nadhani walikuwa na ukwepa wanakwenda kuona mara 2 zaidi. Na ukweli ni kwamba kama umewahi kucheza Nurvani, kama umewahi kucheza nini kete zile. Yeah. Umewahi kucheza? Nimewahi, nazifahamu. Yes. Kuna wakati wacheza kete inafika kete bado zipo 5 au zipo 4. Lakini kila kete unayocheza inaliwa. Yeah. Kwa wastaarabu anaamua, bwana sikiliza, game limeshaisha, nichukue kete tuanze upya. Unavuruga game, unaanza upya tu.
Kwa hiyo kwa wastaarabu hawatakubali kuendelea kucheza game ambayo tayari imeshaisha. Wanaamua bwana kete hujazila hazijaisha bado nazo mkononi ziko 5, lakini naamini nikicheza vibaya hapa na wachukue kete tuanze upya. Kabisa. Na namna kuchukua kete nafikiri unafahamu. Chochote tunachofanya sasa hivi hapa ni kete tayari zishaharibika. Ukicheza vibaya tu unajua tayari umeshaliwa. Kwa hiyo kuanza kwamba wanafungua kanisa labda tampata askofu atanipata mimi au vyovyote vile. Jamani kwa wale ambao mfahamu huyu ni mmoja wa askofu pia Yes. Kama nani kanisa Gwajima. Ndio yule walikuwa wanamtafuta akakimbia nchi jirani. Na alikimbia yule ambaye alisema kwamba Samia Mungu amekataa mbinguni na duniani. Shamjua. Alipambana sana kwa kweli kipindi kile. Shamjua. Amepambana sana mpaka sasa hivi wanamtafuta. Sasa tumefurahi kukuona bwana askofu, na uzuri na hapa Edgar nani Sativa naye yuko hapa. Kama unaweza kupanda Sativa pia itakuwa poa sana brother. I see you down. Okay. Jamani mtanisame, kuna wakati nachanganya mgeni jina geni na mwenyeji, sababu kuna watu ambao ni wageni kabisa wanalalamika. Kwa hiyo ukiona napandisha mmoja mgeni mzoefu mmoja nini hivyo, kwa hiyo tutasameheana, lakini napandisha jina ambalo silijui na mwingine hivyo, yani tutakuwa tunachanganya kwa sababu wote wanakuja kusikiliza. Sasa inakuwa na wewe unayepandishwa mgeni hakikisha unaweka madini heavy. Karibu Anna Katz, dakika zako 2. Baadaye tutachukua tena. Kauli yangu ya kwanza, CCM mkae mkijua mpo uchi. Chochote mnachokifanya sisi tulikuwa gizani hatujui. Sasa hivi Mungu ametuletea mtu wa aina yake. I say, kama kuna mtu unajua details ambazo huyu kaka anaziongea, unatakiwa utetemeke. Nilikuwa natengeneza juice hapo nimeacha na tetemeka. Kwanza nasema hivi, huyu mtu ni haka, ni jasusi. CCM nawaambieni, acheni ujanja, muda wa kuondoka umefika. Acheni kupechi kiraka, muda wa kuondoka umefika. CCM mnajidanganya. Na nyie vijana mliopewa pesa, mshukuruni huyu kaka, watu ana roho ya Mungu. Lakini mimi nataka nimuombe kaka Abili hivi, hebu awape maximum. Akiangalia mambo yake huko, wamepanga kuongea lini wa upumbavu, na je anawapa kwa muda gani kwa wao kusarenda? Kwa sababu mimi ningemuomba awape maximum baba 48 hours, ili kama vipi aanike hizo ID tuwajue. Binafsi tayari nishachemka, mnanisikia tayari hapa ninavyoongea, tempa yangu ishaenda juu, kwa sababu ni wapumbavu vijana hawa. Sisi tunahangaika kuokoa nchi yetu, wao wanaenda kuruduniwa na milioni 3. Milioni 3 ni kama 3,000. Kweli unaenda kuuzwa utu wako? Nimeona video kwa Munalavu sasa hivi, mtoto wa miaka 12 alipigwa risasi Arusha. Mtoto wa miaka 12 wa kike. Jamani, nawaambieni CCM, muda wenu wa kuondoka umefika. Mlimfinya Hansi Polepole, alikuwa anatupa information. Sasa Mungu kaleta wa zaidi yake. Hii vita hampigani na sisi, hampigani na huyu kaka, mnapigana na Mungu. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Nimuombe kaka Abili atoe masaa ya hawa watu, ikiwezekana vianikwe ili iwe mwisho. CCM mkae mkijua mnamulikwa, mnaonwa masaa 48 masaa 24. Nimemaliza. Okay, asante sana Juno. Sana. Mimi kwanza nimpongeze Abili kwa kutuletea hiyo taarifa. Cha pili, nipende kuambia kabisa wao vijana kwamba vijana wa Tanzania sasa hivi sisi sio wajinga. Sisi watu ambao tumeshachezewa muda mrefu, ndio maana sasa hivi tumeamua kuwaweka pembeni kabisa au watu ambao wanaona wao wanatupotezea muda. Walioleta mambo yao ya udini tukayakataa, tukayapinga, na yule shehe tukamsalimia. Sasa tuletee na mambo tena hao vijana. Sisi hao tutalili nao. Na kama alivyosema mchangiaji aliyopita, Abili naomba usubiri London. Mmemsalimia yule Ibrahim? Yule tumemsalimia. Tulipata namba yake, tumemsalimia, akabadilishiwa namba, tumemsalimia kwa sababu tushamjua yule ni kibaraka wa kafu. Yule ni kibaraka wa chama cha kafu. Sisi tulimsalimia. Sasa mimi niko naomba tu Abili hapo cha kukazia. Wewe kama alivyosema mchangiaji aliyopita, wagee muda maalumu kwamba unatoa masaa 24, natoa masaa 40, natoa masaa kadhaa. Hizo taarifa zao ziweke, kisha sisi tutadili nao, kwa sababu tuliopoteza watu wetu ni sisi, sio wao wanaondolika kwa hizo milioni 3 milioni 2. Bora kama wana njaa wangesema tungewachangia, tungewapa.
Hata huyo anamuita rais, kama anataka, kama shida ni hela, sio Tanzania tunaweza tukamchangia tukampa kaacha hiyo nchi. Kwa sisi tunawapa onyo na tunawapa onyo na wao viongozi wao. Na hizo nyumba zao za wazazi wao kama kifamasia ataenda tutadili nao. Kwa sisi, mimi yangu ni hayo tu. Abili wape muda kabisa kama ulivyompa Zungu. Wape nao muda kwamba tumechoka kuchezewa. Tumechoka kuchezewa, tutadili nao. Asante sana. Kwako Nurvasi. Jamani, hebu ngoja. Wenye maisha duni, tunaona wengine hata ndala hawana, wengine nguo zimechanika, wako barabarani, wanakimbia kwenye maandamano hayo. Walipataje hizo pesa? Na watu wa vijijini, kwa sababu hata mtu ukiwa Ulaya unapotuma pesa, mtu wa kijijini anapataje? Mtu wa kijijini mwenye maisha duni kabisa kama vile. Tumeona watu wamejitoa sehemu. Amute Obedi. Tumeona watu wamejitoa wengi sana. Sasa hao wote mamilioni ya watu hao wamelipwa kiasi gani cha pesa ambacho kimelipwa? Guys, hivi ni mbinu tu ambazo zinatengenezwa. Kwa umoja wetu tusirudi nyuma. Nchi tushaikomboa. Tunaenda kukamilisha. Hata mkifunga live za watu, hata mkiripoti live za watu, mimi nimegewa restriction kwenye akaunti yangu kwa sababu tuna posti Mama Samia niliandika muuaji. Huyo ni muuaji na nitazidi kuposti muuaji. Jamani, ikibaniwa akaunti yangu nitakuja na akaunti nyingine na natengeneza backup. Nitaendelea kuposti lolote litakaloongeleka na Abili, na tutasisitiza kwa ajili ya maandamano ya tarehe 9 Disemba. Hatuogopi kwa lolote, tumeshajitoa, tumezaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Kwa wingi wetu tusonge mbele. 9 Disemba. 9 Disemba. 9 Disemba. Shukrani sana Kotida. Habili nani bunge kubwa. Captain. Nipo. Habili karibu. Habili washa mic. Kabla Habili haja unmute, Sativa kama uko hapo chini unaweza kuomba request kaka. Wewe ni mpambanaji na tuna respect juhudi zako. Tunaona unapambana sana. Asilimia buku. Kwa hiyo kama utakuwa hapo chini tafadhali omba request, au kama utakuja huko Instagram kuna possibility ya kupandisha hapo. Sasa hivi nimeona kuna uwezekano huo. Karibu sana.